My first month in Holland was, oh my God, I don't want to remember. Yani nilikuwa nachekesha, nilikuwa na baridi sana, nilikuwa nashangaa. Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Na leo na video ya tofauti. Video ya leo itakuwa ni ya collaboration fanya pamoja na YouTuber mwingine ambaye anaitwa Simply Maggie. Mimi naitwa Maggie na YouTube waga natumia Simply Maggie. Na katika channel yangu waga naongelea vitu mbalimbali kuhusiana na mapenzi, mahusiano kwa ujumla na kuhusiana na maisha ya kila siku. Vitu gani tuvifanye ili tujikwamue kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Link ya channel yake nitaiweka kwenye description box. So utaweza kwenda kufollow na kuangalia pia channel yake. Okay. So Mage atakwenda kuniuliza maisha yangu ya hapa Uholanzi. Yes. Nataenda kumjibu. Kwa hiyo kama ungependa kujua ni maswali gani ambayo Mage atakwenda kuniuliza, endelea kutazama video hii hadi mwisho. Na kama bado uja subscribe kwenye hii channel, tafadhali make sure una subscribe. Usahau kuacha like, usahau kulike video hii, kuacha comment na kushare video hii kwa wengine. So guys, tuende tukasikilize maswali ya Simply Mage, alafu moja kwa moja mimi nitakwenda kuyajibu. Kama Mama Ruisi alivyosema katika video yake hii, nitaenda kumuuliza maswali machache ambayo nilikuwa nayo kuhusiana yeye na maisha yake kiujumla, ambapo sasa hivi anaishi Holland. Na swali langu la kwanza ningependa kuuliza, una muda gani tangu uhamie hapo Holland au Holland? Na vile vile ni sababu ipi ambayo ilikufanya kutoke Tanzania uje kuishi Holland? Hilo ningependa kufahamu Mama Ruisi. Okay Mage, nitakujibu swali lako la kwanza. Mimi sijahamia muda mrefu sana hapa Uholanzi. Kuhamia ile moja kwa moja nimehamia mwaka jana mwezi wa 9, lakini before nilikuwa nakuja kwa miezi mitatu na kaa naondoka tena, narudi kwa miezi mitatu na naondoka tena. Kwa hiyo kuhamia kabisa hapa Uholanzi ni kuanzia mwaka jana. Okay, na sababu ya mimi kuhamia Uholanzi ni kwa sababu nimeolewa na Dachi, nimeolewa na Mholandi. Yes, na tuna mtoto mmoja ambaye mnamfahamu, Louis. Yes, so before tukua tunaishi Tanzania, na kama nilivyokwisha kukuambia tukua tunakuja Holland kwa miezi mitatu, kisha tunaondoka, tunakuja tena kwa miezi mitatu. Kwa hiyo ikafika mahali mume wangu sasa inabidi awe kazini hapa Uholanzi. Kwa hiyo ikabidi niamie hapa ili tuweze kuwa pamoja kama familia. Nafikiri nitakuwa nimekujibu vizuri swali lako. Na swali langu la pili ningependa kufahamu, how it was your first month in Holland, you know? Kwa sababu umetoka katika maisha ambayo yalikuwa ni Afrika, Tanzania, na umehamia katika maisha ya Europe. I know kwamba itakuwa kwamba kidogo kuna vitu ambavyo ume experience kiujumla, na ningependa kufahamu, je, mwezi wako wa kwanza kwa wewe kuishi Holland ulikuwaje? Okay, first month of being in Holland, au mara ya kwanza kuja Holland, kwanza kabisa ilikuwa mwaka 2014 na ilikuwa ni mwezi November nakumbuka. Na Novemba kama tunavyojua ni winter, inakuwa imeshaanza kwenye hizi nchi za wenzetu. So my first month in Holland was, oh my God, I don't wanna remember. Yani kwanza mimi nilifika kipindi ambacho kuna baridi sana. Kwa hiyo huo mwezi mzima kulikuwa kuna baridi. Alafu cha ajabu mimi sikubeba jacket, sikuwa na winter jacket, sikuwa na winter shoes. Kwa hiyo nilipotua tu airport nilikuwa na kajacket kadogo, viatu, yani nilikuwa nachekesha. Kwa hiyo ndo ikabidi nipewe jacket, na nakumbuka the next day nilienda kununua jacket na my mother-in-law, thank you so much. Alafu akaninunulia, nikakuta ameshaninunulia winter shoes, kwa hiyo ikawa salama yangu. Okay, so the experience ya huo mwezi mmoja ni kwamba kulikuwa na baridi sana, hali ya hewa ilikuwa tofauti na nilivyokuwa nimetoka Afrika, Tanzania. Nilipofika hapa baridi lilikuwa kali sana, yani kulikuwa kuna snow.
So kila kitu kwa mimi kilikuwa tofauti, kila kitu kilikuwa tofauti. Kwanza nilikuwa nashangaa mazingira. Yani nashangaa kila kitu. Yani kila kitu kilikuwa kigeni kwangu. Kwa hiyo huo mwezi wa kwanza wa kufika Holland, I think. Na vyakula vyao vilikuwa tofauti sana. Kwa hiyo yes. Changamoto ambazo nilikutana nazo ndio hiyo hali ya hewa. Vyakula vyao ni tofauti. Na changamoto nyingine ni lugha, kwa sababu huku wanaongea lugha ya Kiholanzi tu, hakuna Kiingereza, hakuna Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwa mimi kuishi hapa Holanzi ndani ya huo mwezi mmoja. Yeah, na nilikuwa mia hapa hiyo mwaka jana mwezi wa 9, haikuwa like big challenge au changamoto kwa sababu nilishakuwa hapa before. Kwa hiyo this time nikaa nimejipanga, nimejiandaa, najua kwamba kuna baridi, najua hali ya hewa, najua vyakula, najua lugha yao ambayo tayari nimeshaanza kujifunza. Kwa mwezi wa kwanza wa kuhamia hapa Holland kabisa haikuwa changamoto tena kwa sababu tayari nilishakuwa hapa before. Kwa hiyo yes, naelewa kila kitu na nikaa nimejiandaa na kujipanga vizuri. I think itakuwa nimejibu swali lako vizuri sana. Swali langu la tatu. Je, yeah, watu wa Holland uwaga wanafanya vitu gani wakiwa free, na maanisha hobby zao? Mimi kwa mfano unaweza nikasema kwamba hapa Ujerumani kitu ambacho wanakipenda sana, watu wanapenda kutoka nje na kwenda kutembea. Yaani wanapenda kutembea kwa mfano hata jioni au weekend baskeli, lakini sana sana ni kutembea. Na mimi sio mambo yangu sana, sipendi kutembea, ni mvivu kidogo. Na wenyewe wakitembea wanatembea muda mwingi sana, na hii ni naweza kusema kwamba ni kacha ya watu wa Ujerumani. Je, yeah, Holland watu wanafanyaga nini kama wakiwa free, au ni kitu gani wao wanafanya kiujumla ambacho wewe labda umekipenda au hujakipenda? Hapa Wadachi wanapenda sana sana to take a walk. Wanapenda sana kutembea. Unaweza ukakuta watu anaenda labda forest, au unakuta labda ana mbwa wake anaenda kutembea. Na mbwa anatoka labda atembee 3 times a day. Kwa unakuta mtu anapenda kwenda kutembea kwenye forest, kupata hali ya hewa, kupata fresh air nje. Na yeah, mimi pia napenda kutembea, taking a walk. Before wakati niko Africa, Tanzania, nilikuwa like sifahamu vitu vya kuteke walk ni part of exercise ama ni yeah, kwa sababu huwezi kukaa ndani siku nzima alafu usitoke. Kwa hiyo wanapenda kutembea, kufanya mazoezi ya kutembea, na pia wanapenda riding bicycle. Yes, wa Holland wanapenda sana kuendesha baiskeli. Kwa Holland kitu cha kwanza utanoti ni baiskeli, yani kuna baiskeli nyingi sana, na ndo usafiri wa chap chap. Usafiri ambao mtu anataka kwenda supermarket, anataka kwenda towni, wanafunzi, kama mimi mama, baisikeli yangu na mbele, kama mliona ile video yangu ya kujifunza bicycle, yes, na mimi na baisikeli, yes, kwa nikitaka kutoka na mtoto, just to go supermarket, shopping and all that, ama shule natumia baisikeli. Kwa mimi pia napenda sana utaratibu wa kutembea na kuendesha baisikeli. Kwa hiyo hizo ndo hobby ambazo naona wa Holland wanapenda. Swali langu la nne, Mama Ruth, najua kabisa uko na mtoto mmoja, lakini ningependa kufahamu kwamba je, uko na mpango wa kuongeza mtoto mwingine? Na kama yes, je, ni watoto wangapi ambao ni plan yako kuwa nao au ni dream yako kuwepo nao? Kama na mpango wa kuongeza mtoto na kama na mpango wa kuongeza wangapi? Okay. Yeah, mimi napenda sana na mpango labda nije niongeze mtoto wa pili. Na yeah, ningependa tu awe mmoja ili ni watoto wawili, niwe na watoto wawili kwa sababu sasa hivi tayari na mtoto mmoja Louis. Kwa hiyo ningependa kuongeza mtoto wa pili, na ingependeza zaidi kama angekuwa wa kike kwa sababu tayari na mtoto wa kiume. Kwa hiyo nikipata mtoto wa kike nitafurahi sana. Ukiachana na YouTube, what is your profession? Apart from YouTube, what is my professional? Oh, wow, interesting question. Okay, apart from YouTube, my professional is I'm a journalist. Yes, mimi ni mtangazaji na mwandishi wa habari by professional kabisa. Na nilishawahi kutangaza radio ambayo inaitwa Kili FM Radio, ipo Moshi. Yes, na hata Arusha nishai kufanya pia radio zingine ndogo ndogo.
Kwa hiyo hiyo ndo professional yangu. Lakini kuachia mbali utangazaji na uandishi wa habari, pia mimi ni fashion designer. Yes, nina design nguo na nina brand yangu kama umeshawahi kusikia, inaitwa Kibuts, ambao ni short name ya Kitenge Boutique, na nilishawahi kuwa na duka la nguo la fashion ambalo lilikuwa Kigamboni Dar es Salaam, lilikuwa linaitwa Kitenge Boutique, ndo ikazalisha brand name ambayo inaitwa Kibuts. Yes, na nimeshafanya fashion show kama Swahili Fashion Week. Nimeshafanya fashion show, nimeshauza nguo online and all that. So apart from YouTube, I'm a journalist and a fashion designer. Na pia nimeshakuwa master of ceremony, MC. Yes, that's my professional too. Nafanya MC kwenye events mbalimbali, na nishakufanya kwenye events za beauty pageant. Yes, kama Miss Arusha, Miss Kilimanjaro, Miss Manyara. Yes, vitu kama hivyo. So MC pia is my professional. Kama una party, unaweza kunialika nika master your party as the MC. Yeah. Na swali langu la sita na la mwisho. Je, una miss kitu gani kutoka Tanzania? Kitu gani ambacho wewe unasema sometime, oh jamani, I miss, or I wish ningekuwa na hiki au ningepata hiki kutoka nyumbani kingenifurahisha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakimiss kutoka nyumbani Tanzania ni my family and friends. Yes, na miss sana familia yangu, especially my mom. Yes, na miss sana mama yangu, japokuwa naongea naye sometimes, lakini still, you know, kuwa around your mother, it's just good thing. Unajua kuwa karibu na ndugu zako, kuwa karibu na mama yako ni kitu kizuri. So pia na miss marafiki zangu. Kuna marafiki zangu ambao nimesoma nao shule, nimekutana nao ukubwani, kwa hiyo pia nao nawamisi. Yeah. Kitu cha pili ambacho nakimiss kutoka Tanzania, na miss vyakula. Yani na miss vyakula vya Kitanzania kusema ukweli, kwa sababu vyakula vitu vya Kitanzania vina ladha tofauti sana. Yani vina ladha yake ya kipekee, vina ladha nzuri tofauti na vyakula vya wazungu au vyakula vya hapa Uholanzi. Yes, kwa na miss vyakula vitu vile vya Kiswahili, ugali mchuzi, wali mchuzi. Yes, japokuwa naweza kupika hapa tuseme, yeah, naweza kupata ugali, naweza kupata kupika wali na vyakula vingine, lakini haviwezi kuwa na taste ile ambayo ni ya kwetu kabisa, ile ya Kiswahili, ile ya Tanzania. Yeah, kwa na miss vyakula vya Kitanzania sana sana sana. Na namba tatu, na miss sana, kitu ambacho na miss sana kutoka nyumbani ni hali ya hewa. Hali ya hewa ya Tanzania ni nzuri sana, na mara nyingi hawana sijui autumn, sijui spring, sijui winter and all that. Tunaweza tukaa tuna just summer the whole year. Kwa hiyo hali ya hewa ile ya joto pia na miss sana, kwa sababu hapa nilipo sasa hivi Uholanzi, kuna hali ya winter, kuna hali ya baridi sana kipindi cha winter. Yes, kwa kipindi cha winter ni kipindi ambacho mimi na miss sana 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 Tanzania, na miss sana nyumbani na napakumbuka nyumbani. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha tatu ambacho mimi na miss kutoka Tanzania. I hope nitakuwa nimekujibu maswali yako vizuri sana. Asante sana Mama Ruiz kwa kujibu maswali yangu yote. God bless you Mama Ruiz. Asante sana kwa kuniuliza ya maswali. Asante sana kwa kufanya hii collaboration na mimi leo. Na guys, kama mtapenda pia kumfahamu Mage na maisha yake ya Ujerumani, usikose kuangalia video ambayo mimi nitakuwa nimemuuliza maswali kuhusiana na maisha yake ya Ujerumani, kwa sababu yeye anaishi Ujerumani na ni Mtanzania. Yes, yes. Na pia linki ya channel yake itakuwa kwenye description. Oh my god. Itakuwa kwenye description box hapo chini ya video hii, so unaweza kuklik, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yake ya Simply Mage. So guys, I hope mtakuwa mmeenjoy hii video. Asanteni sana kwa kutazama video hii, na tukutane tena kwenye video nyingine. Kama bado hujasubscribe na wewe ni mgeni kwenye hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe, kisha fata na alama ya kengele, itakuwa kusaidia kupata notification kila nitakapo upload video mpya. Usisahau kuipa like video hii, usisahau kuacha comment, and bye, see you on the next video.